Azam FC, Yanga, wote huo ndio umekuwa mwelekeo wao. Yakuba Sonyi anamwekea katika nafasi ile, Deus Kaseka! Deus Kaseka analeta sekeseke kwa Azam Football Club. Kipindi cha pili, James anasema huwa wanafunga magoli timu zote mbili. Kama mekusikia hivi, wananchi wanawachukua Azam katika uwanja wao, wanatawala wao. Ali Nyunzima, ule uchebe umetulia tu. Yakuba Sonyi akaichukua, Deus akaichukua, akaiweka wa. Lakini sio ile ya Diamond ile ya leo. Ameichukua, ameiweka wa. Deus na pepea tu, goalkeeper David Kisu. Engo ya kushoto mwa uwanja.